Ukisoma katika Biblia utagundua kwamba asili ya mafanikio iko katika mbongo zetu. Kuna mtu mmoja katika Biblia ameweza kuelezewa ikionyesha kwamba kila vita alivyoweza kuvipigana aliweza kushinda. Miongoni mwa watu hao leo natamani nikwambie tu ni watu wawili. Wa kwanza anaitwa Daudi. Vita vingi ambavyo aliweza kukutana navyo aliweza kuwa mshindi. Ni kwa sababu akili yake ilikuwa inamwambia yeye sio mtu wa kawaida. Yeye alikuwa ni mshindi. Kama unakumbuka wakati anakwenda kukutana na Goliath, yeye ndani ya akili yake alisema kwamba kama nina uwezo wa kumwokoa mwanakondoo katika makano ya simba, basi habari gani kwa huyu mtu ambaye yuko mbele yangu. Kwa ushindi wowote tunaoupata katika maisha yetu unategemea na mitizamo yetu. Lakini yuko mtu mwingine anaitwa Jonathan. Jonathan, wakati baba yake akiwa ameogopa jeshi la maadui, Jonathan anatoroka katika kambi ya nyumbani kwao na anakwenda kumkabili adui akiwa na jeshi la watu wachache. Ni kwa sababu ya mtizamo wake, kwamba aliamini kwa sababu Mungu yuko upande wao basi angeweza kuwa mshindi. Lakini yuko mtu mwingine ambaye anaitwa Joshua. Joshua tunafahamu habari zake. Wakati maadui wanakuja kumkabili waweze kuwazuru wa Israeli, aliwahi kumwomba Mungu aliweze kulisimamisha jua, kwamba kwa dakika kwa masaa kadhaa, masaa matatu, ili aweze kuweza kuwashughulikia wale maadui. Manake ni nini? Ni kwa sababu ya mtizamo. Aliamini kuna ushindi mpaka akatamani kwamba muda usiende. Wanazuoni pia wanasema maneno haya: kundi la simba linaloongozwa na kondoo na kundi la kondoo linaloongozwa na mwana wa simba, kundi lile ambalo linaongozwa na mtoto wa simba litashinda siku zote, lakini kundi lile ambalo linaongozwa na kondoo alafu nyuma kuna simba lenyewe haliwezi kushinda hata siku moja. Ni kwa sababu ya mtizamo. Ninachotaka kusema ni nini? Siri ya ushindi katika maisha yetu iko katika mitizamo yetu, na ndiyo maana maradhi mengi tunayapata katika maisha yetu kwa sababu ya kila ambacho tunakitengeneza ndani ya mbongo zetu. Kama utasikia tumbo linakuuma na wewe ukahisi kana kwamba una vidonda vya tumbo, mwili huu ambao sisi tumepewa na Mwenyezi Mungu ni kama mashine ambayo ni ya automatic, ambapo unapokuwa umehisi kitu chochote kile, wenyewe unatoa kemikali ambazo inaenda kukabiliana na hilo jambo. Na ndio maana watu wengi leo wanasumbuliwa na magonjwa, sio kwa sababu ni wagonjwa wa kimwili, bali ni wagonjwa wa akili. Akili ilipokuwa imetengeneza picha katika mbongo zao kwamba wewe una tatizo la vidonda vya tumbo, basi wamejikuta kwamba zile kemikali zimekwenda kutengeneza kweli matatizo katika miili yao. Wako watu kwa sababu tu anasikia kichwa kinauma na anahisi kana kwamba kwa sababu kinauma mara kwa mara, inafika tu anasema kwamba inawezekana nina kansa au nina uvimbe katika ubongo. Na kwa sababu tunaishi katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, kienda hospitalini unapewa dawa, unahudumiwa, na kadri unavyokuwa unaendelea kweli unaweza ukajikuta kwamba umetengeneza tatizo kubwa katika maisha yako. Ninachotaka kusema ni kitu kimoja. Lazima tuamue kubadilisha mitizamo yetu ili tuweze kukabiliana na hali na changamoto ambazo tunakutana nazo katika maisha yetu. Hatupaswi kufikiri vile vile ambavyo watu wengine wanafikiria. Kama watu wanakuona wewe huwezi, unapaswa kuwa na mtizamo mwingine. Useme tu ni kwa sababu pengine wao wamepewa uwezo wa kutokuona sana, ndio maana wanaweza kuona kana kwamba huwezi. Ushindi wetu unapatikana katika akili zetu. Na ndio maana sisi katika channel yetu hii tumejitoa kikamilifu kuhakikisha kwamba tunausaidia ulimwengu huu kuepukana na tatizo kubwa la akili ambalo linasababisha matatizo makubwa katika afya zetu za mwili. Nataka nikwambie tu, si tu ni magonjwa yanaweza kusababishwa katika afya zetu za mwili, bali afya ya akili inaweza kusababisha ikahatarisha pia maisha yetu. Inaweza ikamfanya mtu akapoteza maisha. Magonjwa ambayo tunaweza tukayapata kwa sababu tumeyatengeneza katika mbongo zetu yanaweza kusababisha kukatika kwa uhai wetu. Lakini watu wengine wamelazimika hata kujinyonga, na hivyo maisha yao yamekomezea hapo. Hivyo badili mtizamo wako. Linda afya yako ili uweze kufikia malengo yako. Karibu, kama utakuwa na tatizo la namna yoyote ile ambayo umekuwa ukikabiliana nalo,
na unadhani kwamba hauwezi, tuko kwa ajili yako. Usiache kuwasiliana pamoja nasi ili tuweze kukuhudumia. Karibu sana. Asanteni.